Ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania, jamii ya wafanyabiashara, wenye viwanda pamoja na wananchi wa kawaida. Hapa tuko kituo chetu cha forodha cha Tunduma kwa upande wa Tanzania, ambapo ni Nakonde kwa upande wa Zambia. Tuna tukio kubwa liko mbele yetu, ambalo ni ufunguzi rasmi wa kituo hiki cha One Stop Border Post kwa ajili ya kusaidia ufanisi wa biashara pamoja na usafirishaji, lakini pia watu kuweza kuingia na kutoa kwenye hizi nchi mbili. Tukio hili litafunguliwa rasmi siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 na marais wa nchi zote mbili. Tutakuwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wa Tanzania, lakini tutakuwa na Mheshimiwa Rungu, Edgar Rungu, rais wa Jamhuri ya Zambia. Kwa hiyo ni tukio kubwa kwa kweli. Ni vizuri tunawakaribisha sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao ndio wasimamizi au watekelezaji wa huduma za kiforodha hapa mpakani. Tunawakaribisha wananchi mjitokeze kwa wingi siku hiyo, wenye viwanda kama ninavyosema, wafanyabiashara. Ni jambo ambalo tunaamini kabisa ushiriki wenu, mbali na kuhudhuria tu, lakini mtajifunza jambo. Mtajifunza namna ambavyo serikali hizi mbili zilivyojidhatiti kuimarisha ufanisi wa sekta ya biashara kwenye maeneo yetu kwa ajili ya uchumi wa nchi zetu. OSBP kama moja ya nguzo kwenye ufanisi wa biashara kwenye nchi za SADC ina makusudi makubwa mawili ama matatu. La kwanza kabisa ni kurahisisha uwezekano wa kuwa na taarifa, upatikanaji wa taarifa za kibiashara kwa pande zote mbili. Hiyo moja, lakini mbili ni kujaribu kuibua au kuhamasisha biashara ya ndani kwenye nchi husika. Kile jambo la tatu na la muhimu sana ni kuchangia kwenye maendeleo ya uchumi, kuharakisha uchumi kwenye kila nchi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2015-16 sisi wa Tanzania tuliweza kuagiza bidhaa kutoka Zambia zenye thamani ya shilingi bilioni 70.6. Katika kipindi hicho hicho sisi tuliweza kupeleka bidhaa kama hizo kwa upande wa Zambia zenye thamani ya shilingi bilioni 73 kama 0.8 hivi. Kwa hiyo kipindi hicho manake sisi ukisema kinaitwa urari wa biashara, sisi tulikuwa tumeuza zaidi kuliko wao, tulinufaika zaidi kuliko wao. Hilo la kwanza. Lakini la pili nini sasa baada ya hapo? Tunaona kwamba biashara hiyo na thamani yake iliendelea kukua. Wakati Zambia ilikuwa hata kufikia kiasi cha shilingi bilioni 107 mwaka 2018 na 19. Sisi katika kipindi hicho tuliweza kuuza bidhaa kule kwao zenye thamani ya shilingi bilioni 397. Utaona kabisa tofauti hiyo inaashiria wazi kwamba tayari kuna kitu kikubwa ambacho kama nchi ya Tanzania imenufaika kulingana na kuwepo kwa hii huduma ya One Stop Border Post. Na jambo la muhimu ni kwamba bidhaa ambazo sisi tunazinunua kutoka Zambia nyingi ni za bidhaa za kilimo, mazao ya kilimo. Wakati sisi tunachokipeleka huko kwa kiasi kikubwa ni bidhaa za viwanda. Tunapeleka tiles huko, tunapeleka spirit, tunapeleka mbolea ile ya inayotoka Minjingu. Lakini pia tunapeleka bidhaa nyingi za viwandani, vile ambavyo vinazalishwa hapa kwetu. Inaashiria wazi kabisa kwamba wananchi wameitikia kwenye mwitikio wa serikali wa kutaka kuendeleza sekta ya viwanda, na kituo hiki kwa hiyo kinaenda kuchochea maendeleo ya viwanda kwa hapa nchini Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba itatumika vizuri, na ni vizuri sio mje mjifunze, na mbali na kujifunza basi tuweze kufahamu hizi huduma na tuzitumie. Ninaamini kabisa Mamlaka ya Mapato tutaendelea kuwa nanyi muda wote, na wahakikishia tutatoa huduma bora, na tumejipanga sio tu kutoa huduma bora lakini pia kutoa huduma bora kwa wakati. Tutaendelea kuimarisha huduma zetu, tutatoa elimu kwa walipa kodi wote ili kusudi malengo makubwa yale ya kukusanya kodi ya ndani yaweze kufanikiwa, na malengo makubwa ya kuwezesha biashara baina ya nchi na nchi yaweze kufanikiwa. Kwa maneno hayo nawakaribisha sana siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi Oktoba hapa Tunduma. Karibuni sana. TRA pamoja tunajenga taifa letu.